others who are here, and are my own colleagues from the Labour movement. And I want also to recognize all of those who are here from various across the political divide, representing various political parties. So I want to tell them, this year we are fortunate, Your Excellency, we will not have a lot of presidential candidates kuja kutusumbua watu wengi kusema nataka kuwa president na hata kwake nyumbani sufuria hana. Sasa wakati huu farasi ni mbili peke yake, ukiona ingine ya tatu itakuwa punda. Our theme clearly says, workers, women, children, and other vulnerable Kenyans appeal for peaceful and democratic elections. Mumesikia hiyo? Tunataka hapa Nairobi, ukiwa mtu wa Kidero, ukiwa mtu wa Michael Sonko, ukiwa mtu wa kijana yangu Sakaja, mufanye uchaguzi wa amani. We want peaceful elections. Now, the basis, mwanzo, Your Excellency, ya peaceful elections inaanzia kwa nominations. Na mimi nataka kushukuru hiko vitu vinga tusikizani na wewe, hata you are deputy. This is the truth. There are a lot of things we disagree. But on nominations and democratic nominations in Nairobi, apart from starendio, nimesikia maneno kidogo lakini najua utachunguza. Kitu ulifanya mzuri ni kusima simu na ukapotea. And your deputy also akapotea. Your deputy alipoteza marafiki yake. Iko kijana moja rafiki yangu sana kwa ofisi yake anaitwa Talamu. Alikuwa mwandishi wa habari. Akauliza deputy, mimi nataka kwenda kusimama. Akasema, you are free, Kenya is a democratic country. And he is an expert kwa mambo ya media. Kamwambia wewe enda. Kijana akaenda akapotea. Iko kijana ingine tulikuwa tunafanya na yeye Dr. Anthony Omeriko anaitwa Metro. Hata yeye ni rafiki ya His Excellency the President. Akaenda akapotea. Iko mwingine ambaye you are acting in his place, Richard Langat. Akaenda ke Richard akapotea. These are people who are close to His Excellency the President. Hata wengine wakapiga kelele wakafikiria president, deputy president anatuma watu wengine. Lakini waliposhinda, he did not question, including in his neighboring constituency Tarbo, of whose the majority are Kalenjin, Mbalui akachukua. There is no another democracy other than that one. And president, you lost your closest friend. Wewe alipoteza rafiki yake sana na mjua hata nikikutana na yeye anasema wewe unga President Uhuru mkono. Anaitwa Jamle Kamau. Na wengine wengi marafiki yake. Eh? Wanaona unga yeye mkono. Wote walipotea. Wakichukua simu yeye hapatikani. And that is why I said kidogo mnisamee watu wangu. Professor rafiki yangu sana Professor Nyanyi nyongo mnajua. Anaenda kuhesabia kura kwa msitu.